kufunguka. The same man, usiku huo huo, who was loving, alikuwa hana kitu. By the time he was coming back, lakini alipokuwa kirudi, he was full of cattle, alikuwa na mali, he was full of wealth, alikuwa na utajiri. Listen to me in Jesus name, nisikize katika jina la Yesu. When heavens open, mbingu inapofunguka, your helplessness, ule kushindwa kwako, becomes a miracle, inakuwa muujiza. May God turn every situation in your life, Mungu ageuze hali yako into a miracle. Aifanye into a miracle. Aifanye miujiza. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Hallelujah. Amen. And finally, na mwisho, when heavens open, mbingu inapofunguka, heavens start influencing the earth. Mbingu yazawashisha nchi. And heavens is open, wakati mbingu imefunguka, because of the activities of the earth. Inafunguka kwa sababu ya kazi ya hapa duniani. You can see those hands being raised. Unaona hiyo mikono imeinuliwa. Hallelujah. Amen. It is activities. Ni mambo that happen on earth. Yafanyika hapa duniani. That is what makes it to open. Ndio yasababisha mbingu kufunguka. Listen to me. Nisikize. You shall be a cause. Wewe tu utasababisha. You shall be a cause. Utasababisha of opening heavens. Mbingu ifunguke. You shall be a cause. Utasababisha of opening heavens. Mbingu kufunguka. Receive the strength. Upokee. Receive the strength. Upokee nguvu. Receive the power. Pokea nguvu. To cause heavens. Ya kusababisha to open. Mbingu kufunguka. Give the Lord a good hand. Pia Yesu makofi.